sababu ya sisi kuketi chini kama UDA tukasema lazima tusimame kama one force, na tukakubaliana na ndugu yangu Tongoya na ndugu yangu Patrick, tukasema tuondoe mtu mmoja. Ni kwa sababu watu wa Azimio walipoanza kampeni yao walianza kwa lugha ya hatari sana, na mimi kama mama wenu wa county nikasema Narok kwanza, amani ya Narok kwanza. Walianza kwa kusema candidate yao alisimama akasema Narok ni ya jamii moja peke yake, na mimi najua nikiwa mbunge wenu miaka 10 Narok ni nyumbani kwa jamii zaidi 45. Na hapo tukaanza kuona ya kwamba tuko hatarini kama Narok. Na nataka kuomba watu wa Narok, tusisikize maneno ya uongo. Juzi nilisema ya kwamba rais wetu Uhuru Kenyatta tumesimama na yeye tangu 2013 tukiwa watu wa Narok, kama sivyo? Si tumesimama na Uhuru Kenyatta. Lakini sasa tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta, rais wetu ambaye tunampenda, aachie watu wa Narok, aache watu wa Kenya wajiamulie viongozi ambao watawapa kesho ya matumaini. Hatutakuwa watu wa kupangiwa maisha. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani mwezi wa 8. Akitusukumia tuachague watu wa siasa ya chuki, tutamtoa wapi Uhuru Kenyatta wakati tunapata shida ndani ya Narok? Tutampata wapi? Kwa hivyo watu wa Narok, ninaomba tusimame pamoja nyuma ya Patrick.